Okay. Now. Safi. Jamani. Kama nilivyosema bibi na babu upande wa mama wa yule binti mtarajiwa. Karibu mtukaribishe na tuyasikie maneno yenu kabla tujaanza kuchanganyikiwa. Karibu. Mimi ningependa tu kuwatakia kila laheri katika safari yenu ya kuwa wazazi. Mimi mwenyewe nimemlea binti na mabinti watatu. So safari ni ngumu, lakini you have to be strong. True. You have to be a good example. Mimi ningependa kuwashauri mwanao, mleeni tuseme kikawaida, msimpeleke ki celebrity sana. Try to control things. Sijui kama unanielewa. Mtandawazi pia unamnyima kidogo vitu fulani vya dunia. Unajua dunia ina changamoto nyingi. Ningependa kuwapa baraka zote. Najua ni mtoto wa kwanza, na wa kwanza siku zote ni kitu kigumu. Mtajifunza mnavoenda, kama sisi wazazi wenu tulivyojifunza na safari yetu. Umenielewa? So hakuna formula moja ya kumlea mtoto. I think you understand that, my brother and my daughter. Mvumulie and mvumulie mwenzio pamoja, huyo ndo apate malezi bora. Na tungependa sana kuona baada ya hapa vitu vingine, na najua vitakuja. So God bless you and safari yenu iende vizuri. Asanteni. Thank you. Makofi kwa babu. Sema babu. Hey. ni time ya bibi, karibu mkajali. Mimi sina mengi ya kusema, nadhani babake amemaliza kila kitu. Mimi kwa upande wangu napenda kumshukuru Po. Kwanza kwa kuelewa. Kuna vitu vingi sana tulikuwa anaenda against, yani havipendi vinavyoendelea kama baba. And na mimi nilikuwa najua kabisa kuna vitu fulani nakosea. I had to apologize to him kama mzazi mwenzangu, imradi kila kitu kiwe sawa kwa binti yetu. Kuna kitu nilikuwa nikivizingua, yeye anakasirika na Paula anajua kabisa hapa baba amekasirika, kwa hiyo amtafuti. Lakini sisi kimbilio letu lilikuwa ni Samira. Samira ni mke wa P-Funk. Kama wengi mjui ambaye yuko pale. Okay. Samira, unaweza kuja please. Makofi kwa Samira. DJ, pop up the volume. Where are you, Samira? Ongezeni makofi kwa ajili ya Samira. Jamani, huyu ni mke wa P-Funk, wa Po. Nikisema P-Funk, nyinyi mnamjua P-Funk kama Po Juza, mimi namjua kama Po. Ni mke wake. Wako miaka mingi na wana watoto watatu. Sisi tunampenda kwa sababu zingine, mimi na Po tumeblokeana kila sehemu kwa ufupi, yani atuongeagi, lakini kimbilio langu nikiona kuna kitu kimefikia shingoni, tunahitaji msaada kwa ajili ya Paula, nitamfuata Samira, nitamuelezea na Samira atafikisha ujumbe, then kila kitu kitakuwa sawa. Kwa mimi namshukuru sana na nampenda sana. Wow. Kwa tunashukuru kwa uwepo wao. Kama mnavyojua Po na Samira wanakaa Arusha, lakini wako hapa kwa ajili ya hii kitu. And Po, I'm sorry kama nilikosea kwenye vitu vyovyote. You are the best dad and I love you. Yes, have a hug. Samira got no problem for that. Na yeah. Ningependa Bwana Omari. Sisi kesho tunatimiza miaka 10 katika ndoa yetu. Nice.
Nice. April tarehe 19. Ah, kesho kutwa. Kesho kutwa. Ijumaa, samani. Wow. So naomba na nyinyi muweze mkadumu. Mwe example nzuri kabisa kwa wanawe. Au sio? Sio mwanawe, wanawe. Tunategemea wengine. Thank you. Asante sana Pifak, lakini kabla mjaondoka nafikiri ni vyema pia tusikie kutoka kwa Bibi Samira. Hey, na wewe ni bibi. Bibi. Karibu ndo madare. Sasa bibi wakuwa crop top na wajuku. Ila nimefurahi sana kuwa hapa. And po, miaka 14, yo minu umesha ntumia ujue. Ah. Kwa yo minu la ntumia uye sabu. Enafurahi sana kuwa hapa. Nampenda sana Paula. Omari, karibu kwenye familia. Mabibi ndo hawa. Ukizingua ujue unakula makwenzi. Na Kajala pia, asante sana. We've been having ups and downs. Lakini, thank you so much. We really appreciate for being a part of this. It really means a lot to us. And thank you so much. Thank you so much. I love you so much. And you know that. And I will always call you. Asanteni. Naomba nisikie vigeregere vya kina mama hapa ndani. Asante sana. Babu na mabibi naomba mrejee. Omari and Paula, you may have a seat right now. You may have a seat.